Usikilize kwa sababu yatakapotokea usiseme sikusikia. Mambo haya yanayotikisa dunia ni mambo mawili. Swala la uchumi kuporomoka na magonjwa sugu kusumbua. Mambo ya pesa, tunaposema kanisa waliokoka wanaishi maisha matakatifu. Sasa lazima ni kuandae. Sasa kama mambo haya mawili yanatikisa dunia, ni namna gani utapingana nayo? Utashindana nayo? Utakabiliana nayo? Kwa sababu kila unapotembea sasa hivi, kila mtu anawaza pesa. Sasa hivi kila mtu anawaza pesa. Kila mtu anawaza pesa, pesa, pesa. Utazipataje? Nilizungumza kanuni za kufanikiwa. Nilizungumza tangu siku ya kwanza. Nikasema kanuni ya kufanikiwa kubarikiwa ni kutubu dhambi. Biblia inasema katika Mithali 28, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asungamaye atahurumiwa. Sasa leo mambo haya yatakayotikisa dunia, nizungumze Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 17. Yohana alionyeshwa haya. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akasema kama joka. Mstari wa 13 hadi 14, nimeruka hapo. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Mstari 16 hadi 17. Naye akawafanya watu wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Kitabu cha Ufunuo kimegawanyika katika makundi makubwa matatu: mambo yaliyopita, yaliyo Yohana alionyeshwa ya mbinguni, jinsi mbingu ilivyo, na sio hivyo, akaonyeshwa kwa habari ya mambo ambayo yanafanyika kwenye nyumba za ibada. Sio hivyo tu, akaonyeshwa mambo yatakao kuja. Sikiliza, mambo maeneo ya matatu. Sasa Yohana wakati anaonyeshwa alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Walijaribu kumuua, walishindwa. Wakaona huu ni mzimu, tupeleke kwenye gereza la wafungwa sugu. Wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo kule Asia. Wakamweka huko wakitegemea kwamba atakufa. Lakini ilikuwa ni mpango wa Yesu Kristo aende kule amfunulie kwa mambo ya dunia hii yaliyotokea, yaliyopo na yajayo. Kitabu cha Danieli kinaeleza haya mambo yote ambayo Yohana aliyaona. Lakini sio hivyo tu, Danieli hakuwazungumza kuyaweka wazi, na ndio maana naitwa ufunuo wa Yesu Kristo. Yaani ni mambo yaliyowekwa wazi, yaliyopo, yajayo na yatakayokuja. Kwa hiyo haya mambo anayeona ya uchumi kuwa mbaya sio mageni, yamewekwa wazi kwenye Biblia. Yohana alionyeshwa kipindi ambacho waliookoka watakuwa wameondoka kwenye dunia hii, kwamba utatu wa
shetani, yani shetani mwenyewe, nabii wa uongo, na mpinga Kristo, watafanya kazi. Na ndio maana sasa hivi, unaona manabii wa uongo wametapakaa, ni maandalizi ya utawala wa shetani. Ndio maana mnaona kila kona, nyumba za ibada, vitu vya ajabu, kwa sababu ni maandalizi ya mpinga Kristo na shetani mwenyewe. Ni vizuri ni unielewe jioni ya leo. Haya yanayotokea ni mambo ambayo Biblia imeweka wazi. Watu watayakataa mafundisho ya uzima ya kweli, watajikalia kalia makundi makundi wakikataa kweli. Wanakataa kweli. Wanakataa kuishi maisha matakatifu. Unaambiwa tu wewe njoo, utabarikiwa majumba, utabarikiwa mashamba, utabarikiwa kila kitu, lakini huambiwi tubu dhambi. Huambiwi tubu dhambi. Huambiwi tubu dhambi. Wewe njoo uimbe kwaya, njoo uabudu na usinzi wako na ukahaba wako na ulevi wako, toa pesa zako, huambiwi tubu dhambi. Ni roho ya mpinga Kristo na nabii wa uongo inatenda kazi. Ole wa Tanzania. Ole wa dunia. Maana ile roho inatenda kazi. Roho ya nabii wa uongo inatenda kazi. Inatenda ishara na miujiza. Inapotosha kweli. Inapotosha watu. Kwa maana unakuta wanahangaika watu leo huku wanakwenda. Wakisikia huku wanakwenda. Wakisikia huku ponyaji wanakwenda. Hawahubiriwi kwa habari ya toba kuacha dhambi. Wanaambiwa njoo upone, njoo pokea magari, njoo pokea majumba. Hawaambiwi kwa habari ya kwenda mbinguni. Sikiliza Mtanzania, Yesu anarudi. Epuka roho ya nabii wa uongo. Iko inatenda kazi. Yesu ameniambia nilionye taifa. Roho ya nabii wa uongo. Watu wamenyosha maji, wamelisha mafuta, wamenyosha chumvi, wanalisha udongo. Ni kwa sababu ya roho ya nabii wa uongo inatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako injili hii. Mwambie jirani yako injili hii ni injili ya siku za mwisho. Mwambie jirani yako kama utasikia utapona, kama utasikia hutapona tena. Atakayesikia atapona. Sikiliza. Yohana alionyeshwa. Ukisoma Ufunuo sura ya pili mpaka ya tatu, ya kwanza ile ya pili na tatu, alionyeshwa mambo yanayofanyika kwenye ibada. Makanisa yale saba yanawakilisha ibada zinazofanyika sehemu mbalimbali kwenye dunia. Alionyeshwa watu wanaabudu na wachawi mo. Alionyeshwa manabii huko wazinzi mo. Anaonyesha ibada za ajabu ajabu. Mungu akawa anatoa onyo, Yesu anatoa onyo. Anatoa onyo juu ya ibada za ajabu ajabu. Yesu anachotaka utakatifu. Yesu anataka kutubu dhambi. Si vinginevyo. Sikilizeni wana Dar es Salaam. Injili aliyoileta Yesu sio injili ya vitu. Aliwakuta Wayahudi wana majumba yao. Alikuwa ta Wayahudi wana matajiri. Aliwakuta wana pesa nyingi. Sasa hivi injili inayohubiriwa ya uongo ya siku za mwisho ili ugundue ni injili ya vitu. Ndio utapokea magari ya Ulaya. Huambi uko naenda mbinguni. Sasa jamani, hivi Ulaya ni mbinguni? Huwezi ukalinganisha magari na mbingu. Yesu alijua watu wana machumba na magari, lakini alijua wamepotea. Ukisoma Marko sura ya kwanza 14 hadi 15, Yesu akasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Hakusema pokeeni majumba na magari. Mwambie jirani yako usidanganywe. Haleluya. Mwambie
jirani yako, hii ni ndio injili ya siku za mwisho. Mwambie jirani yako, hii ndio injili ya siku za mwisho. Yesu akaniambia onye juu ya manabii wa uongo waliojaa Dar es Salaam. Wanawachukulia watu pesa. Wanawaibia watu pesa. Acha kudanganywa. Mwambie jirani, mtikise. Mwambie usidanganywe leo, kuanzia leo usidanganywe. Mwambie hao ni chuma ulete hao. Mwambie hao ni chuma ulete hao. Hao chuma ulete wakimbie hao. Piga makofi kwa Yesu. Yohana akaonyeshwa. Akaonyeshwa utatu wa shetani umeshuka. Ule utatu wa shetani uliposhuka, unatenda ishara na miujiza. Anasema yule mnyama akampa uwezo wa kutengeneza sanamu. Sikiliza. Mpinga Kristo akiteremka, atafanya kazi ya kumpa shetani, akiteremka atampa nafasi huyu mpinga Kristo kufanya kukamata dunia yote. Na ndio maana sasa hivi dunia yote inakamatwa. Inakamatwa uchumi wote unakamatwa. Pesa zinazuiwa. Kila kona pesa zinazuiwa ili wanadamu wamsujudie shetani. Kwa hiyo uchumi utakamatwa. Hizi ni dalili kwamba shetani anataka kuweka utawala wake. Na sio hivyo, huyo nabii wa uongo. Kwa sababu sasa hivi ni roho zinazotenda kazi. Ndio maana unakuta kila kona manabii. Alafu wao ili kuwakamata watu wala watumii kitu kingine. Wanatumia Biblia hii. Sikiliza, wanatumia Biblia hii. Au watumii kingine. Alafu ili ujue nabii wa uongo, nabii wa uongo nataka nikueleze kitu. Nabii wa uongo hamtajitaji sana Yesu. Anasema mimi ndio mwenye uwezo wa kukuponya wewe. Bila mimi huponi wewe. Kwa hiyo kiniita mimi. Alafu alivyo, hawafundishi wa Kristo, hawafundishi watu namna ya kuomba, namna ya kukemea pepo. Anajua haya matatizo yakitoka utajiombea, hutakwenda kwake kupeleka pesa. Kwa hiyo anajua na yeye akiwepo mahali ni yeye pekee yake. Peke yake ndio anaombea wagonjwa peke yake, ili kujua na dalili za nabii wa uongo. Ni peke yake Satan, ni peke yake. Kio yeye peke yake hawezi kukufundisha ukajua mbinu za kuombea. Kwa nini kuambia mimi ndio nilie pewa mamlaka? Bila mimi mkono wangu huu umejaa upako, upako. Sikiliza. Sikiliza, usidanganywe na watu waongo. Sema waongo tumewagundua. Sema waongo tumewagundua. Hatuji kwenu. Haleluya. Sema ukona mkono, mkono. Ndio maana imani ya kweli ukiokoka unafundishwa kukemea pepo, unaombea wagonjwa. Sio mimi peke yangu. Na sasa hivi wametengeneza vitu. Wanachukua mifano mbalimbali Yesu aliyofanya. Kwa mfano, Yesu alipata ufunuo kipofu mmoja. Akatema mate, chini akakoroga lile tope, akampaka kipofu. Yesu alifanya hilo. Sasa ule ni ufunuo. Kama mimi nikipata ufunuo kwa habari, kwa mfano, wewe umeniletea kitambaa, nikikiombea hichi kitambaa hiki. Hichi kitambaa hiki ni kitambaa cha kawaida. Asa mimi ni mtumishi wa Mungu. Au wewe ukiokoka, nisikilize. Wewe ukiokoka, si unaona? Hichi ni kitambaa cha kawaida. Una mgonjwa nyumbani au una tatizo lote, na kuambia napata funuo kwa wakati ule. Na kuambia lete kitambaa unguo kwa ajili ya mgonjwa. Nikikiombea, na Biblia ipo. Nikikiombea, hii kitambaa kinakuwa na nguvu ya Mungu kwa wakati ule. Utaenda kuwekea mgonjwa au tatizo linaondoka. Baada hapo kinarudi hali ya kawaida hiki. Hakina nguvu yoyote tena. Sasa
kufunua sasa hii manabii wangu wanaambia kila mmoja kanunue kitambaa lake. Au mina tumnulua mitambaa. Alafu kitambaa hiki kinauzwa kwa 1,050 au 1,000 kina upako hiki. Wizi mkubwa huo. Acha kuibia watu. Sikiliza. Hii ndio injili ambayo Bwana ametuambia juu ya siku za mwisho. Gundua siku za mwisho. Manabii wameshuka wa uongo. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Yesu anarudi. Uwe mwerevu. Taombea hichi kitambaa. Sasa mtu anaambia hichi kitambaa kokote tutakokwenda. Ukiweka mfukoni kienda nyumbani pale, ufanye hivi. Kwa jina la Yesu. Nyumba hiyo linda kwa jina la Yesu kitambaa. Ukienda ofisini ukikuta kiti, unapangusa kiti kwa jina la Yesu nakaa. Kitambaa hicho hicho kimoja. Ukimwona mtu anakusumbua kwa jina la Yesu. Si uchawi huo jamani, uchawi kabisa. Huo uchawi, huo uchawi. Ukanga huo uchawi. Iwe mafuta, iwe maji. Kuna mama mmoja nisikilize, nimekumbuka hii kitu ninafunambia. Huyu mama mmoja alikaa muda mrefu karibu miaka 11. Alikuwa hajashika mtoto. Ni mke afanya biashara mkubwa kule Mtwara. Baadaye yule mama alifikisha karibu miaka 49. Kilichotokea baadaye aliposikia huduma zetu za maombi na maombezi, akaja pale kanisa la TG. Akaja nikampa kanuni, nikamwambia ukitaka kufanikiwa ni toba. Unajua Yesu anataka utubu kwanza. Sio swala la vitu. Msingi ni toba. Nikamwambia, wewe kubali kumpa Yesu, akakubali. Nikamwambia swala la mtoto ni dogo. Kwenye Biblia humu wako wengi waliotendewa. Nikamwombea. Sikuwa naomba. Naomba naonyeshwa yule mama nyuma yake limesimama Prado. Yaani gari la fahari. Sasa mimi namwambia mtoto, lakini naonyeshwa nini? Gari. Baadaye nilipomaliza mama niambiwa mwambie sio muda mrefu atapata gari. Nikamwambia mama, mimi nimekuombea mtoto lakini naonyeshwa napata gari. Anasema mimi. Hiyo gari itatoka wapi? Unajua lazima uamini. Neno la Mungu, si tukisema neno la Mungu ni neno. Ukipata maono Bwana akisema na wewe anakuambia kweli, nikamwambia wewe, tumekaa ndani ya wiki mbili. Sikuwa ananipigia simu. Chungaji! Chungaji! Kweli yale mambo aliyosema? Eh? Mume wangu amenunulia gari kutoka Japani. Nikamwambia vitu vidogo hivyo. Vitu vidogo, magari, majumba, pesa ni vitu vidogo. Vitu vidogo anajua ukitubu, ukiokoka, Yesu anajua kwamba unahitaji. Anajua unahitaji kula. Anahitaji unahitaji kuvaa. Anahitaji nyumba nzuri. Hivyo ni vitu vidogo na ameahidi. Alisema alipomuuliza Petro, ukisoma ile Marko 10:28-30. Petro akamuuliza Yesu, tutapata nini basi tuliyokuacha? Si tumeacha vyote, wizi, ujambazi, ukahaba, tutapata nini tuliyokufuata? Anasema mlionifuata mimi nyinyi na kuacha vitu vingine vyote, nyumba, ndugu, waume, kila kitu, mtapokea mara 100 sasa wakati huu. Yaani kupokea mara 100 sasa wakati ukitubu. Mungu ameahidi. Yesu aweza kusema uongo? Anachua na itali. Yule mama akasema, sasa mchungaji, na mimi hata mtoto tutapata. Naambia sawa. Kaondoka kaka. Miezi 8, mwezi wa 9, wa 10, yule mama anashika ujauzito. Wenzako alimwambia hivi, ukizaa wewe bata atavaa viatu. Watu wanacheka watu. Kuzaa wewe bata atavaa viatu. Ulishakoropoa mimba nyingi, wanamwambia hivi. Ulishakongoloa wewe mimba nyingi. Kisha tukaribu shika ujauzito. Sasa wakageuza akasema, ameipatia nje huyo, tutaona huyo mtoto. Mtoto anakuja kuzaliwa copyright, yani anafanana na baba yake. Ndio watu wakaanza kumuuliza, hivi wapi huko jamani mwenzetu? Ulienda wapi? Anasema nilienda kwa watu waliokoka. Waliokoka pale. Nikaenda kwa mchungaji mmoja pale. Na mimi nimwambia usinitukuze mimi. Manabii wa uongo kazi yao anasema mimi ndio niliyofanya hayo. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuponya. Hakuna mtu anaweza kuponya. Ni Yesu wa Nazareti ndiye anastahili sifa na utukufu.
kwamba mimi kama ni mimi George, ningesema mgonjwa yule aliyeugua mgongo miaka yote ni mimi huyo. Hakuna mtu anaweza kuponya ila Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa kafufuka. Hata ukiponywa hapa sema Yesu ameniponya, sio George, sio mtu mwingine, ni Yesu wa Nazareti. Nimalizie kwa sababu muda wangu umeenda. Sikiliza, siku ingine tutakutana tutaelezana zaidi. Yule mama kama mtoto kama mpaka mwaka wa pili wa tatu, si akaugua bwana malaria, sijui iko namsumbua, peleka hospitali malaria iponi, peleka hospitali malaria iponi. Kilichotokea yule mama, si ndio mnavyojua, akasikia kuna maombezi huko. Si mnapendaga maombezi? Muulize mwenzangu, upendage maombezi? Maombezi ah, wewe muulize mtazamo, upendage maombezi? Maombezi huko. Najua mpo hapa mliendaenda. Mwambie usipendepende maombezi, maombezi. Usiwekewe, umwambie usiwekewe mikono na kila mtu, wengine wana mashetani. Wengine wana mikataba ya kuzimu, ni wachawi na waganga. Sema kweli. Wakikuwekea mkono anachukua nafsi yako, anachukua kila kitu. Unakuta biashara, kazi zinaenda vibaya. Usikubali kuwekewa mikono na mtu usiyemjua. Lazima ukubali kuwekewa na mikono mtu aliye sahihi, anayehubiri injili ya toba. Wekewa na mtu anayehubiri kweli, anayekemea dhambi, anayechukia dhambi. Sio kila mtu pana kweli. Wengine wameingia mikataba na mate na mashetani na waabudu shetani, wanatoa kafara, wanakula nyama za watu, wanakunywa damu. Ndio. Ndio. Yule mama akaenda huko alikoma. Ni kundi kubwa la watu. Kakuta anaombea. Ambea mama unaishi. Mtoto wako huyu amefanywa na wachawi. Na unajua wa manabii wa uongo walivyo, wanakutishia sana. Yaani wanakutishia, anaambia umeokwa. Unafanywa hiki. Alafu wewe moyo wako unakuwa mkubwa hapo, unamwona shetani mkubwa baada ya Yesu. Yaani wamejaa vitisho. Wamejaa vitisho vikubwa na kutisha matatizo. Baada ya kumuinua Yesu kwamba ana nguvu, wanakwambia shetani anakutesa. Angalia nyumba yako iko kwenye hatari. Lazima upande mbegu. Mungu ameniambia milioni 100 hapa, milioni 50 lete, milioni 3. Ndio Bwana anasema, sikia sasa. Acha uongo wao. Acha uongo, ni utapeli. Watu wanataka pesa, manabii wa siku za mwisho. Na hii ni ole ya dunia. Yesu anarudi. Kwa maana kaniambia, kawaambie. Wakati huo kanisa litakaponyukuliwa, shetani atafanya kazi. Wale manabii wa uongo ndio watafanya ishara na miujiza mikubwa. Wengine wataamini. Ndio maana sasa hivi roho inaendelea kufanya kazi. Nimalizie kwa sababu ndo umeenda. Hautoshi. Haya mahubiri yangu nitakatisha siku nyingine. Bado. Hapana. Mwambie jirani yako, Yesu ni mzuri. Haleluya. Baada pale yule mama akakuta chupa za maji zimepangwa. Hizi za maji haya za mwai zilizotumika, wameweka maji na mafuta mle ndani, wamechanganya. Akaambiwa hii chupa maji akapewa lita 1.5. Hii ikifika nyumbani paka, hii ndio damu ya Yesu. Kifika nyumbani, nyunyuzia kwenye nyumba, nyunyuzia mtoto na nyumba nzima. Yesu ndo akachukua, kanyunyiza huko, kamengine kamnyisha mtoto kila kitu. Alipomaliza tu ile amelala, anasema ni mchungaji, niliona michitu inatembea ndani imejaa. Michitu alafu inatukandamiza. Mimi na mtoto wangu, saa 8 ya usiku yule mama alinipigia simu, mchungaji! Mchungaji nakabwa! Nakabwa! Nikamuuliza ulikwenda wapi? Muulize jirani yako, hayo mambo yanaende kukuta ulikwenda wapi? Haleluya! Mwambie nenda kwa Yesu, mwambie nenda kwa Yesu. Sio kwa matapeli. Ayayayaya. Nimalizi, baada pale nikamwombea usiku ile kimya. Nikamwambia asubuhi njoo, njoo na
Na hivyo vitu ulivyochukua. Kaniambia nienda kwa mahali fulani kwambia nikapewa chupa ya maji na mafuta nikaambia yeye ni maji ya upako na mafuta ya upako. Ngambia aelete haya. Akaleta yule mama. Asubuhi na gari yake hili. Nikamuuliza mama, "Hivi gari hili umelipata kwa mafuta au kwa maji?" Asema hapana. Mimi nilichukua mafuta nikakunyosha nikakupaka hakuna. Na mtoto wewe umekaa miaka karibu 49. Mimi nilikunyosha mafuta na maji nilikupaka. Hakuna maji mafuta nimekupaka na maji nimekunyosha hapana. Si nimekuombea tu. Na Biblia inasema wazi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Hakusema kuwanyosha watu mafuta wala maji. Uponyaji wa kimungu. Yesu ametupa maelekezo. Alijua tutakuwa waganga wa kienyeji. Sasa hivi waganga wa kienyeji wametawala. Wanaacha watu sumu. Sumu. Wengine wana maji ya maiti. Wengine wanachukua maji ya maiti mafuta ya kichawi. Nimeombea wengi mimi najua. Nimeombea wengi. Wengi, wengi. Wametapika na vitu vingine mahirizi. Wewe unakunywa maji kumu unamezesha madudu. Unapaka maji unamezesha madudu maana huna baraka. Jioni ya leo tunataka vitu vyote vilivyopo vitoke. Baada ya maombezi unajua? Kasema tukemea, kukemea pepo tupu. Sasa yale mapepo ndio kaanza kudhihirisha siri zote. Anasema sisi ninapiwa mwisho. Napiwa uongo siku za mwisho tumekuja kudanganya dunia. Tunawanywesha tumaji na mafuta. Wengi tunawakamata kwenye mtandao wetu. Sio natufuata wenyewe. Sasa epuka roho ya nabii wa uongo. Yesu anarudi. Simama juu, muda wangu umeisha. Njoo uwanja mzima.